hapa kwa ima sola kato kadashina umiliki kabisa mpira usaudi kanyeshe opira ulawa opira ulawa tu ima katianu gari mchili zaudi ukana dakika ishirini na yeze tamoza leo ya wadu wa mwabia leo risale wa mwa ya mwesi kawo kuji uro wa mashetiwa chae plale kutash ya sani ya rumiza kia zaahe ili ya saneri na unamshindo kwa leo wa shindo nimeo sen kwa leo kwa leo sola kaka mwe kere yeo sen kwa leo sola kaka wapiro fashia la papina ya yunga mwede na kaza kibu ya Habibi Matanu Kamaidi.